asema, ya Rabbi, nakuomba mambo manne na nakuomba pia niweke mbali na mambo manne. Anasema, as'aluka lisanan dhakira, ya Rabbi, nakuomba ulimi wenye kukutaja wewe, wa qalban shakira, na moyo wenye kushukuru, wa badanan ala albala'i sabira, na nakuomba kiwiliwili ambacho kitakuwa na subra katika matatizo na maradhi. Kisha akasema, wa zaujatan salihatan tu'inuni fi amri dini wa dunyaya, ya Rabbi, nakuomba nipe mke mwema, mke ambaye atanisaidia, mke ambaye atatoa mchango wake kwangu mimi katika dunia yangu na katika akhera yangu. Na pia kama ni mwanamke, omba dua hiyo hiyo, Mwenyezi Mungu akupe mume aliyekuwa na khairi na wewe,